Ndugu wajumbe, kama mwanavyo kwenye bank statement hapo, makusanyo yetu ni shilingi milioni 40 kwa mwezi huu. Lakini ukiondoa makato ya benki kama milioni 5 pamoja na matumizi yetu, akaunti yetu imebaki na kiasi cha shilingi milioni 25 tu kwa mwezi huu. Hapana, haiwezekani Mr. Kibena. Hadi karne hii bado tunaweka fedha kwenye akaunti ambazo zina makato ya mwezi. 5 million is too much. Taarifa mimi nilionayo, kuna akaunti inaitwa Community Current Account kutoka Mkombozi kwa Commercial Bank. Akaunti haina makato ya mwezi wala tozo wakati wa kutoa fedha. Wajumbe mnasemaje? Ndugu mwenyekiti, nakubaliana na wazo la mstamu wakanyo. Ni kweli, inatupasa kabisa kujiunga na Community Current Account kutoka Mkombozi Commercial Bank. Jamii ni sehemu muhimu katika maisha. Mkombozi Bank tumelitambua hilo na tunakuletea Community Current Account. Hii ni akaunti mahususi ya Hundi kwa ajili ya taasisi za kijamii zenye lengo la kujiwekea fedha zao kwa shughuli mbalimbali. Walengwa wa akaunti hii ni vyuo, mashirika ya kidini, asasi za kiraia, NGO na jumuiya nyingine nyingi za kijamii. Community Current Account ina faida zifuatazo: haina gharama ya uendeshaji kila mwezi, hakuna tozo kwa miamala inayoingia na kutoka kwenye account. Akaunti hii inaweza kufunguliwa kwa fedha za Kitanzania au za kigeni, yani dola, euro na pound. Mteja atapata taarifa za akaunti yake bure kila mwezi. Karibu Mkombozi Bank tukuhudumie. Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.